Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekwenda vyema. Hujambo na karibu kwa taarifa za tawala saa moja. Jina langu Ramadan Ngala. Kabla ya kuingilia taarifa kuu, ni kuwa baadhi tu ya mambo ambayo yametokea nchini kwamba Kenya imeripoti visa 559 vya maambukizi ya ugonjwa wa corona na kufikisha idadi kamili kuwa 70804, huku wale waliofariki wakifikia 1287 baada ya watu 18 zaidi kufariki. Karibu kwa habari kamili. Waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa kalenda kamili ya ufunguzi wa shule kufikia Januari 4. Hii ni baada ya shule zote humu nchini kufungwa kufuatia mchamko wa ambukizi ya corona mnamo mwezi Machi mwaka huu. Swabra Salim na undani wa taarifa hiyo. Waziri huyo amesema kuwa ufunguzi huo utaanzia darasa la chekechea hadi darasa la saba, huku watoto wote walio na umri wa miaka 4 kuanzia elimu yao kuanzia mwezi Julai. All schools will be open fully on the 4th of January 2021. This will apply to PP1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and from 1, 2 and 3 learners. 2, all 4-year-olds will join PP1 in July 2021. Number 3, pre-primary 1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and from 1, 2 and 3 learners will start their second term on the 4th of January 2021 and end on the 19th of March 2021 together with grade 4 candidates. Aidha, Magoha amesema kuwa wanafunzi wote isipokuwa darasa la 8 na kidato cha 4 wataendelea na likizo ya wiki 7 ili kutoa nafasi kwa mitihani ya kitaifa na usahihisho. All learners except class 8 and form 4 candidates will proceed for a 7-week holiday to allow for KCPE and KCSE examination, administration and marking. Number 5, grade 4 and incoming form 1 class 8 graduates learners will stay at home as other learners complete their third term. Wakati huo huo, waziri huyo amesema kuwa wizara hiyo itahakikisha kuwa shule zote humo nchini ziko salama kwa wanafunzi na walimu dhidi ya ugonjwa wa corona. The country that the government is determined to ensure a safe reopening and learning of our schools. In doing so, we are drawing important lessons from the partial reopening that has taken place since October. Nikiripotia runinga ya Tawala, jina langu ni Swabra Sali.